Baragumu inaletwa kwenu na Vodacom. Vodacom, kazi ni kwako. Karibuni watazamaji wetu tena katika kipindi cha Baragumu, kipindi ambacho kinakupa wasaa fursa ya kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na jamii yetu hapa nchini. Leo hii tunazungumzia mkukuta awamu ya pili, na tunatazama namna gani vijana ambao wamejiandaa katika kufanikisha utekelezaji wa mkakati wa kukuza wa kupambana na umasikini Tanzania. Awamu ya kwanza imekwisha, awamu ya pili imeanza na ni Juni. Basi tunaye Humphrey Polepole, ni mkurugenzi wa Tanzania Youth Coalition TYC, shirika linalohusiana na vijana, na pia tunaye Eben Msuya, naye ni afisa program kutoka TYC. Karibuni sana. Asante sana. Mtazamaji, hao ndio wageni wetu, fuatana nasi kama utakuwa na maswali, maoni, ushauri au mawazo yote, basi hapo baadaye utapata fursa ya kupiga simu na kuweza kujumuika nasi. Mimi ni David Ramadhani. Tuanze na mkurugenzi wa TYC. Mkukuta awamu ya pili, ninyi ni vijana, utekelezaji wake ndio umeanza Juni. Sasa mmehamasisha vipi vijana kuhakikisha kwanza wanaufahamu? Lakini kwanza, kabla kwanza, hebu tutazame tathmini ile ya awamu ya kwanza kwa vijana. Mnaweza mkasema vipi umefanikiwa? Yeah. Kama unavyojua, mkukuta ni mkakati mama wa kupunguza umaskini na kukuza uchumi. Kwa hiyo makundi yote ya kijamii yanagusa kwa namna moja ama nyingine. Kwa naweza kusema kwa haraka, kipindi cha mwaka 2005-2010 ambayo ni awamu ya kwanza ya mkukuta, mambo mengi sana yametokea, na nafikiri imekuwa kipindi kizuri cha kujifunza wapi tulifanya vizuri zaidi na wapi hatukufanya vizuri zaidi. Lakini baada ya kipindi cha utekelezaji wa kwanza cha mkukuta, naweza kusema tathmini iliyofanyika ilionyesha kwa kiasi kikubwa kwamba ushiriki wa vijana katika utekelezaji wa mkukuta moja kwa moja, lakini katika masuala mazima ya utoaji wa maamuzi, ni wa msingi kabisa. Kwa hiyo katika mkukuta wa awamu ya pili, naweza kusema kwa kiasi kikubwa sana umezungumza ushiriki wa vijana wa moja kwa moja katika maeneo tofauti tofauti, katika mihili, katika maeneo yote matatu ya mkukuta. Kama ni kwa kusoma tu, ningeweza kusema huenda zaidi ya mara 120 vijana wametamkwa katika mkukuta, na wameelezwa katika sekta zote, katika ukuaji wa uchumi, wameelezwa katika ustawi wa jamii, wameelezwa katika utawala bora. Imeelezwa ni kwa namna gani vijana wanapaswa kushiriki katika ngazi za maamuzi mbalimbali sasa hivi. Imeelezwa ni kwa kiasi gani vijana wanaweza kutumika kama chachu na msukumo mkubwa wa kimaendeleo katika swala zima la ukuaji wa uchumi. Lakini imeelezwa ni kwa namna gani vijana wanatakiwa wawe mstari wa mbele kwenye kuhakikisha huduma za kijamii na ustawi wa jamii, vijana wanakuwa mstari wa mbele. Na kitu ambacho tunaweza kusema kwa sasa hivi tunalikuwa tukifanya sasa hivi ni kwamba vijana wafahamu mkukuta umesema nini na ni fursa zipi zimeainishwa ndani ya mkukuta ambazo sisi kama vijana za tukazichukua na tukazitumia. Na ziko nyingi. Ukichukua na changamoto za vijana, ziko nyingi. Kwanza ni ushiriki na ushirikishwaji. Mkukuta umesema mara kadhaa vijana wanapaswa kushiriki kwenye ngazi mbalimbali za utoaji wa maamuzi, kuanzia ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, ngazi ya halmashauri na mpaka mbele. Na nilizungumza hizi tu ambazo sio zile na nafasi za watu kuchaguliwa kwenda kwenye nafasi za maamuzi, lakini nafasi za watu kuingia mtu mmoja mmoja kwenda na kuweka maoni yao sawa sawa kama ambavyo wanaona inastahili. Lakini na hapo vijana ni wameingizwa kama mmoja mmoja au wanaingia kama kupitia kwa vikundi? Haya maoni yao. Na ushiriki unaweza kuwa kwa jumla kama vikundi au hata kijana mmoja mmoja, kwa sababu sote tunatoka kwenye vijiji, tunatoka kwenye kata, tunatoka kwenye wilaya, na huku kote kuna fursa za ushiriki. Kote hamasa ni kwamba vijana ambao kwenye vikundi ni rahisi zaidi wao kuwa
ushiriki wako umeratibiwa sawa sawa, lakini pia vijana mmoja mmoja katika ngazi za vijiji kuna fursa za ushiriki, tuseme baadhi ya vijiji vijana wanaweza kushiriki huko wakaweka maoni yao. Kenda kwenye ngazi ya kamati za maendeleo ya kata, bado kanuni zinaruhusu vijana kushiriki na kutoa maoni yao pia. Ukija kwenye ngazi ya baraza la madiwani, bado umma una nafasi kubwa ya kushiriki. Kwa mambo mengi sana ambayo ni changamoto kwa vijana, tunaweza kutumia entry points hizi kuhakikisha sauti yetu inasikika na kuna mambo yanabadilika in the best interest ya vijana. Okay. Eben, ninyi kama TYC ambao mnahusika zaidi na vijana, hamu ya vijana ni mambo gani hasa ambao walikuwa wanataka ukukuta ambao uwatekelezee, au mambo gani ambao vijana wanapendelea kwa kweli haya ndio yangekuwa kipaumbele zaidi? Ukiangalia vijana kama vijana, wana mambo makubwa, wana mambo mengi, lakini daima wana mambo machache ambayo wanaweka kama vipaumbele vyao. Na kwa sababu katika ushiriki wa mwaka jana wa kureview vijana wa kiasi kubwa, kwa waweza kuwa na input sana. Mimi jambo naweza kuliongelea haraka haraka kabisa kuangalia jinsi ambavyo vijana wanataka kuchangia kuwepo katika mchakato wa kupunguza umaskini, hasa kwa kuangalia wao kupata kuanzisha biashara zao ndogo ndogo na kupata sera ambazo zinawatambua na zinawajengea mazingira yanayoweza kufanya wao wakafanya shughuli zao vizuri. Kwa swala ajira, hasa ukipitia katika mambo ya ujasiriamali, ni swala ambalo vijana waliongea sana katika mchakato mzima wa kupata maoni juu ya mkukuta huu wa pili ambao sasa hivi umeanza kutekelezwa kuanzia mwaka wa fedha mwaka jana kuelekea mwaka huu. Na nashukuru serikali kwa kiasi kubwa ilo swala limo kwenye mkukuta. Asante. Tutaendelea zaidi, lakini kwanza kabla ya kuendelea zaidi tupate tangazo kutoka kwa wadhamini, alafu kisha tutarudi kwetu hapa studio. Asante sana Vodacom kwa tangazo hilo. Na sasa turejee tena bwana Eben, umezungumzia ajira na vijana. Kwenye hii awamu ya pili ya mkukuta katika swala la ajira ambayo ni kilio sana kwa vijana, limegusia vipi fursa zipi ambavyo vijana wanaweza kuzipata kuhakikisha kwamba tunapunguza ile tatizo la kutokuwa na kazi? Kuna jambo lolote ambalo au mikakati yoyote ambayo imeinishwa kwenye mkukuta? Yes. Kitu cha kwanza ni kwamba swala la ajira ni linagusa wadau mbalimbali kama serikali, sekta binafsi na hizo zinaitwa sekta zisizo kuwa rasmi. Na kwenye mkukuta imeainisha bayana kabisa kwamba kuna mambo makubwa kama manne hivi ambayo tulikuwa tunafanya kazi na kuja kwenye ajira. Kwanza ni namna gani tunafanya kazi ya kuunda ajira mpya. Tena si kwenye sekta ya umma, lakini kwenye sekta binafsi na katika sekta isiyokuwa rasmi. Kwa tunaunda vipi ajira mpya? Mbili, tunawezeshaje vijana kuajirika? Kwa sababu kwa kipindi kirefu kumekuwa kuna gumzo kwamba huenda vijana wetu hawana zile sifa ambazo waajiri wangezihitaji ama kule kwenye soko la ajira. Kwa tunawezaje kuona vijana wanaajirika? Na hili imeeleza kwa kina sana. Tatu ni ujasiriamali. Ujasiriamali sasa unachukuliwa si tu kama somo, lakini kama mbinu, na wakati mwingine ni sasa tunachukua ujasiriamali kama tabia, kwamba tunawezaje kuhakikisha vijana wetu wa Kitanzania wana tabia ya kijasiriamali katika mambo yote wanafanya, ikiwemo mbali hata na kufanya biashara. Mwisho ni usawa. Kwa tunawezaje kuona vijana wa kike na wa kiume wanapata fursa sawa za kufikia ajira? Sasa ukiangalia kwenye mkukuta wamezungumza, kwanza kuna swala la elimu. Tunawezaje kuunganisha skill supply kwa upande wa taasisi za elimu na demands of the labor market, mahitaji ya soko la ajira? Mwanzoni huenda tulikuwa tunaweza kuwa tunazalisha wasomi wengi, lakini tulikuwa tumeshindwa kuwa tunaweza kuforesee kwamba mahitaji ya soko ni yapi. Kwa sasa hivi ukiangalia kwenye mkuta hiyo inaelezwa wazi kwamba tunatakiwa, umefika wakati wa kuweza kuoanisha mahitaji ya study, lakini pia na utolewaji wa study zenyewe. Kingine ni mafunzo yale nje ya mfumo wa shule, lakini mfumo wa nje ya shule. Kwa mfano, tunawezaje kuwapatia vijana wanaotaka kuanza biashara kama alivyosema Eben kwenye masuala ya ujasiriamali? Vijana wengi wana mawazo mazuri ya biashara, lakini kuna mfumo gani uliowekwa wa kuwajengea uwezo hawa vijana ili waendeshe biashara ambazo zinatija? Kwa tunawezaje kutumia taasisi kama VETA? Tunawezaje kutumia wadau mbalimbali wenye uwezo wa kutoa study hizi kwa vijana, masuala ya kuendesha miradi, masuala ya uongozi na kadhalika? Lakini mwisho, na mwenzangu fikiri endelea, kwenye mkukuta wanaeleza
ni kwa jinsi gani ni muhimu kuwekeza kwenye kufuatilia ukuaji wa vijana, kwa maana ya si tu biashara lakini wao kama wenyewe, na swala zima la skills development, ukuaji wa study kwa vijana, na watafikiwa kwa mtindo upi. Kwa nikisema kwa haraka hili linakuwa lile. Watafikiwa kwa mtindo upi? Tuendelea palipoishia bwana Eben. Sasa mtindo gani ambao hao vijana watafikiwa kweli? Na kile vijana wa kijijini na mahitaji yanaweza kuwa tofauti na ya yule wa vijijini. Yaani ni kweli kabisa, hatuwezi kuwa na mahitaji sawa ya kijana wa chuo ambaye hana ajira na kijana ambaye amemaliza darasa la 7 yuko kijijini ana ajira. Kwa kama nilivyosema mara ya kwanza au walivyosema ndugu mkurugenzi, ni kwamba kwanza ni kupitia vikundi vyao na ushiriki wao kuanzia katika ngazi za chini. Sawa? Kuanzia katika ngazi ya kijiji, ngazi ya kitongoji, ndio pale unapoanza kujua tuna vijana gani, wana mahitaji gani na tunawapatia vipi. Kwa hiyo swala kwanza ni vijana wenyewe kujitokeza na kuenda katika hizo ngazi mbalimbali ili kwanza waweze kutambulika na waweze kujulikana mahitaji yao. Kwa sababu mfumo wa sasa hivi hatuwezi kuwa tuna utoaji huduma usitwambia tuna vijana wangapi, sehemu gani na wana mahitaji gani. Kwa sababu kijana wa Mbeya anaweza kawa anataka kuwa mjasiriamali katika eneo la kilimo, tofauti kabisa na kijana wa Mwanza au wenye mikoa ambayo ina madini au ambao kuna fame shughuli za uvuvi ama pengine pana biashara tu. Kwa hiyo wana mahitaji tofauti kwa mazingira tofauti. Na nafikiria kuna mikakati kabisa ya serikali ya kujaribu kuangalia wanaweza vipi kusaidiwa katika ngazi hizo na kwa mahitaji yao. Asante sana. Na mtazamaji, sasa naruhusu simu kama utakuwa na maswali, maoni, ushauri. Tunazungumza kukuta awamu ya pili na namna gani utekelezaji wake kwa vijana au na hapa tunao vijana kutoka shirika linalohusisha na kazi za vijana TYC ambao wanatuelezea namna gani kukuta awamu ya pili unavyozungumzia vijana. Halo. Hello, habari yako? Salama. Tukaribu mtazamaji, nani na unapiga simu kutoka wapi? Naam, bwana Muhammad kutoka Mtwara karibu. Mimi nimejiunga kwamba nikukuta toka Mwanza awamu ya kwanza 2005 mpaka 2010 na sasa tuna awamu ya pili inaanzia 2011. Sijui tu nataka niulize kwamba elimu ile kwanza ya kutosha vijana kuhusu nikukuta kwanza wameipata na wanatakiwa wafanye nini ili wajue kwamba sasa hivi hizi zimefaidika na wewe kukuta. Lakini huu kukuta toka 2011 mpaka sasa mna kweli ya jamii gani au vijana gani ambao wamefaidika na hilo, na jamii gani ambayo wanatarajiwa kufaidika na huu ukuta? Mimi wenyewe nafanya kusikia tu ukuta, sielewi huu ukuta huu ulioanzishwa lengo lake ilikuwa ni kuendeleza vijana, lakini hao vijana wanaendeleza katika njia gani? Wanachukua katika makundi gani? Labda makundi wanachukua katika vikundi kama ulivyoendelea mchezo mtangazaji au mtu mmoja mmoja, na kama ni kundi au mtu mmoja mmoja, kitu gani anakifanya ili aweze kufaidika na ukuta? Kwa leo ni hilo. Tunakushukuru sana kwa maswali yako mazuri ya msingi kabisa. Naam. Yes, kwanza ni au sisi tupokee alafu tuje make simu na zinaaminika kwa tupokee na huyu mwingine alafu tutakuja. Aha, hello. Habari yako? Salama tu mtazamaji, karibu sana. Habari za asubuhi baba. Njema kabisa mzee wangu. Asante sana. Bila washukuru sana wote nimewaamkia. Sababu tumezoea si kuamkia na pasipo kuangalia TV ya mtu. Hata ukiwa na movie tu na mtu vizuri sana Tanzania. Haya bwana. Haya basi kama mtu mzee anashikamoo. Shikamoo. Ah, ni nani kutoka wapi ndugu? Naitwa Mr. B M za kunyoya mtaani kwangu, wananiita baba wa watoto. Haya bwana, baba wa watoto. Nafanya niko natokea Iringa bwana. Naam, za kunyoya kutoka Iringa. Naam. Najua bwana mdogo hapa atakuwa anaogopa kifikia Iringa jua baridi tu. Kumbe ana squeeze na unajua watoto. Haya sawa. Karibu tusikie maoni. Asante. Mimi maoni yangu nataka kusema, unajua siku zote tumekuwa tunafanya hivi vitu kupitia makaratasi au madokumenti, unasema, lakini utekelezaji wake wa hivi vitu unakuwa mgumu sana. Sisi sasa hivi vijana kama vijana tunaona kabisa haya yanayoanzishwa kama hili dudu si mkwata hili. Mimi najua vijana wengi wa kijijini kwanza hawajui hili neno, wanalisikia tu mkukuta sijui nini, lakini tumeanza huyo wa kwanza, mafanikio yake yalikuwaje? Sasa na huu wa pili, kwa sababu mimi naona vijana kweli tuna jitihada nzuri sana za kuweza kushiriki kwenye masuala ya ujasiriamali, lakini inatukwamisha sana tatizo moja.
ukienda kwenye mabenki au taasisi za fedha, mikopo kwenye vikundi, yani riba zake ziko juu sana. Sasa nyinyi kama wahusika mnatusaidiaje katika hiyo? Kwa sababu kama ulivyoainisha hapo kwamba watu wa Mwanza kwa sababu ya madini unakopa ununue vifaa kwa ajili ya kuendeleza uchimbaji wa madini, na huku Iringa tukikopa tunaendeleza upande wa kilimo ambayo ndio wamesema uti wa mgongo wa nchi. Lakini tatizo lile ukikopa kwenda hiyo kupata mtaji, kilimo kinahitaji uwe na mtaji. Unapotaka kwenda kuomba hii nani upate mtaji, mkopo riba zake ziko juu. Halafu hii tabia ya kusema tuonyeshe labda umiliki wa shamba lako au jengo fulani ambacho kitu ambacho hakihamishiki. Mimi bwana nimetoka chuoni juzi tu, hata hiyo nyumba sijajenga, nikaonyesha kipi kinachotokea ambacho hakihamishiki, ni ndio mkopo. Naomba nisaidiwe katika hilo. Haya, asante kwa James za kunyea kutoka Iringa. Lakini kabla kuendelea zaidi, tupate tangazo kutoka kwa wadhamini, alafu tutarejea tena studio. Na asante sana wadhamini wetu. Kipindi hewani ni Baragumu na tunaendelea na kipindi hiki, lakini tujibu kwanza maswali. Naona kila mmoja kauliza maswali mengi mengi kabla ya kupokea simu nyingine. Bwana Muhammad wa Mtwara, tuanze kwanza elimu ya kutosha kwa vijana juu ya mkokota ipo? Unajua kwanza tuko wako vijana wengi nchi nzima, lakini kiuhalisia ki na tukitenda haki kabisa, elimu ya kuhusu mkokota ule wa kwanza kwenda kwa vijana ime kwa sisi kama Tanzania Youth Coalition tumeitoa. Na Mtwara ni mfano mzuri kwa sababu Mtwara Tanzania Youth Coalition wanaendesha jukwaa la vijana Mtwara mjini, ambao huo umekuwa wigo unawakutanisha vijana, viongozi kutoka serikali ya mtaa na wadau kutoka sekta binafsi. Na katika wigo huu tunazungumza mambo mengi ikiwemo mkokota. Kitu ambacho ningependa tu kugusia kwa maana Mohamed ni kwamba mkokota ni mkakati wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini. Ni waraka ambao umeainisha mikakati mbalimbali, ni waraka wa kitaifa ambao una link mipango na mikakati mbalimbali. Kwa hiyo si kitu kama watu wanaweza kuwa wanafikiri ni kitu gani. Na mle ndani kuna fursa mbalimbali ambazo zimeainishwa kwenye kilimo, kwenye afya, kwenye elimu, miundombinu na kadhalika. Kwa vijana ndio asilimia kubwa ya wanufaikaji nitasema, kwa sababu zaidi ya 60% ya nguvu kazi ya taifa hili ni watu umri kati ya 15 mpaka 35, ambao kitafsiri hawa ndio vijana. Kwa elimu ipo, lakini changamoto ni kuendelea kuitoa zaidi na zaidi, kwa sababu mara moja haitoshi. Naona kidogo umekamilisha. Tuje kwa huyu bwana za kunywea wa Iringa. Vijana vijijini hawajui. Huko Iringa inasema hawajui bwana. Yaani ni kweli kama alivyosema ndugu mkurugenzi hapa kwa kuna hii changamoto ya kufikisha hii habari ya kufanya mkokota ukafahamika na sisi kufahamika ukaeleweka kwa watu wote. Kwa sababu kila mwananchi, kila Mtanzania ukiondoa dhana nzima kwa kijana, mtu mzima unahusika kwa njia moja au nyingine, ama moja kwa moja au kwenye utekelezaji wa mkokota. Nikija kwenye kuongelea swala lake la pili, kwa hiyo hiyo ni changamoto na tunahakikisha tumefanyia kazi, lakini kama alivyosema mkurugenzi, kama tulivyo na jukwaa Masasi, tunajukwaa Iringa, Njombe, ambako vile vile tuna ushiriki mzuri kabisa wa vijana. Wiki iliyopita tulikuwa tuko Njombe na tumepata ushiriki wa vijana wengi, na tulikuwa tuna vile vile tunapata media coverage, kwa tuna habari, tuna hakika habari zinaenda. Nikiongelea swala, amegusia swala la mikopo na nini riba katika riba. Haya majukwaa riba, kwa kweli ukienda kwenye mabenki kunayo mambo ya kuwa na collateral wanasema, na riba yao ni mpaka 16% nafikiria, mpaka 30%. Lakini kwenye majukwaa ya vijana ambao tuna sisi kama TIC na washiriki wa serikali, tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunakuwa na jukwaa la vijana ambako tunapata SACCOS ya vijana wenyewe, ambao kidogo kuna masharti nafuu kwa vijana kupata mikopo, ambao hivyo vitu vingi unakuta havipo. Na hii SACCOS zinapata hela vile vile, zinaweza kupata hela kupitia almashauri, ukiacha njia nyingine za kupata pesa. Kwa vijana wezi tu kujihusisha na taarifa ambazo, kufuatilia taarifa ambazo zipo, na tungewashauri kwa wale ambao tumefia katika wilaya zao kujiunga na majukwaa ili wapate fursa kuwepo kwenye SACCOS, ambao kuna
masharti nafuu ya wao kuweza kupata mikopo, ndugu zetu wa Iringa wataweza kufanya shughuli zao za kilimo vizuri kabisa. Mafanikio gani ambayo yamepatikana kutoka mkukuta wa awali na sasa hivi tunaingia mkukuta wa pili huyu wa Iringa? Yeah, mafanikio mengi na naweza tusemaje, lakini nikizungumza kwa upande wa vijana, moja, kuna mwitikio chanya kutoka kwenye kutoka serikalini na ushirikiano katika ngazi ya halmashauri. Katika mafanikio, kwanza, moja, kuna kitu kinaitwa mfuko wa maendeleo ya vijana. Huu ni mfuko unaratibiwa na Wizara ya Vijana, unatoa mikopo yenye riba ndogo kuliko mdau yoyote wa taasisi yoyote ya fedha Tanzania. Tatizo ni kwamba vijana wengi hawana taarifa juu ya mfuko. Mimi mwenyewe kwanza unanipa hiyo taarifa. Huo mfuko na sawa, mfuko unapelekwa ni wanaita revolving fund. Kwa pesa zinapelekwa kwenye halmashauri, halmashauri zinataka zikopeshe vijana, vijana walipe, wakopeshe watu wengine kwa mtindo huo. Kwa vijana wana changamoto kubwa ni kwamba waende kwenye halmashauri zao. Kama wana vikundi wakajitambulishe na wakaeleze tuna mahitaji haya na haya ya fedha. Kuna pesa za vijana hapa. Huo ni mfuko wa kwanza. Kila halmashauri kwenye ngazi ya wilaya inatakiwa kutenga fungu, na nafikiri kuna ina range kati ya 5% mpaka 10% ya mapato yao yote kwa ajili ya shughuli za maendeleo ya vijana, ikiwemo kuwapatia mikopo. Wizara ya Fedha wana program ya SELF, Small Entrepreneurs Loan Facility. Wanatoa mikopo tangu nafikiri mwaka 2003-2005 hapo. Wanatoa fedha kwa wajasiriamali, na mwaka huu tunaingia kwenye partnership na watu wa SELF ili kuweza kuwafikishia vijana ujuzi, lakini pia na mikopo wale ambao wamesimama. Kwa fursa zipo, na haya mambo yote yameainishwa kwenye mkukuta, isipokuwa tu taarifa kweli hicho cha msingi. Lakini haya mambo taarifa ndo nina. Kwa kumalizia kabisa, naona muda ndio unaniona kimbia, mna yapi ya kuambia vijana kuhusiana na mkukuta wa bwana mfe? La kwanza ni kwamba vijana wanatakiwa watambue haki zao na wajibu wao. Haki yao ni kujua kwamba wao ni serikali, ni watu, na watu ndio sisi, na ikiwemo vijana. Kwa wana haki ya kupata fursa mbalimbali za kielimu, za kifedha, za afya ambazo ziko. Kwa ni kiasi cha kudai katika maeneo yanayohusika. Mbili, wajibu wao. Vijana wanapaswa kutekeleza wajibu wao kama watenda kazi katika taifa letu. Tusimame na tusisubiri kuletewa fursa. Fursa zipo, tuzichukue. Asante sana. Na taarifa pia muhimu. Mimi kama hizo za taarifa nilikuwa sijui. Kwa hiyo nadhani tukitilii mkazo sana hizi taarifa kuhusiana na fursa za vijana, zifahamike kwa vijana wenyewe. Taarifa zisiwepo afu watakaa kimya kabisa. Basi nashukuruni sana jamani. Asante sana kwa kuja, umetupatia elimu nzuri sana, na vijana na wanachama wengine wengi wamefaidika. Mambo yalikuwa ni mengi, simu zilikuwa ni nyingi. Tunashukuru wale waliopiga simu, lakini muda na wenyewe ndio huo umetukimbia kweli kweli, hatuna budi kuondoka. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki cha Baragumu, mimi naitwa David Ramadhani. Tunawatakia watazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Channel 10. Asanteni na kwaheri. Baragumu imeletwa kwenu na Vodacom. Fuck her.